kuhakikisha wanakula kwenye meza moja. Kuhakikisha kila mmoja wao anamlinda mwenzake na kuhakikisha kila mmoja ana furaha ya maisha. Hiyo ndio kazi yao. Bei ni kufichua ushinzi wake kapoko. Ni sawa. Sawa, kama unavyosema Turugu tumekosea. Ila hata sisi tumekosea. Kwa nini tukumlalamikia Bei? Kwa nini sisi tuko na mashaka? Tukijiuliza hivi huyu jamaa anafanya kitu gani? Sawa na kuelewa. Lakini ndio mpaka umwache Bei wako wakati Turugu anaondoka kwa hasira. Atakuwa na hasira sababu kukataza. Mungia nini basi? Loga, nashauri hivi. Na sisi tuliangalia ni wapi tulikosea. Turubuti yeye kapofushwa na hasira yake. Sawa, kaondoka. Ila sisi pia tumefanya nini? Sisi tulikuwa tumepofushwa pia. Hatukuwa tumeelewa nia yako ni nini. Tunaomba msamehe Bei. Na si yeye tu, bali na sisi pia. Tulichukizwa na maamuzi yake. Na sisi tulikosea. Tangu mwanzo kabisa.